Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunalihubiri neno lake ambalo ndilo ukombozi wa mataifa yote, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mwenyezi Mungu wa mbinguni apate kutubariki na kutuongoza katika kulihubiri na kulitangaza neno lake. Leo tunaenda kujifunza ni sababu gani zinazosababisha ufalme wa Mungu hautetemeshwi. Ni sababu gani zinazosababisha ufalme wa Mungu hautetemeshwi? Tulijifunza masomo mbalimbali, tukajua kwamba Mwenyezi Mungu anakaa mbinguni. Mwenyezi Mungu anakaa mbinguni. Hivyo katika dunia tukajifunza Mwenyezi Mungu anakaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe tena. Tukajifunza kwamba Mwenyezi Mungu akai kwenye vitu ambavyo amekwisha kuvifanya mwanadamu au kiumbe chochote, bali anakaa ndani ya vile vitu ambavyo amekwisha kuvifanya ambavyo vipo hai. Ina maana pale mwanadamu ambapo anakuwa ameshakubali kulikiri jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ina maana Mwenyezi Mungu anakaa ndani yake. Ina maana anakaa ndani yake kwa sababu gani? Ni nyumba isiyoharibika. Ina maana huyo mtu anakuwa na uzima wa milele. Ina maana kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo, pale ambapo tunakuwa tumeshampokea Yesu Kristo. Ina maana ndio sababu ya kukaa kwetu sisi. Kwa sababu gani? Tunakuwa tupo hai. Hivyo Mwenyezi Mungu akai kwa vitu vilivyokufa. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo tunatambua kwamba Mwenyezi Mungu anayekaa ndani yetu ndiye mtawala wa viumbe vyote. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo Mwenyezi Mungu atishwi wala atetemeshwi, sio shetani, sio mwanadamu, kwa sababu vyote ni kazi ya mikono yake. Hivyo Mwenyezi Mungu amefanya nini kwa mwanadamu ili mwanadamu asiweze kutetemeshwa? Bwana Yesu asifiwe tena. Katika kitu ambacho kilikuwa kinamtinga mwanadamu ni pale ambapo mwanadamu alikuwa analaana. Pale ambapo mwanadamu alikuwa analaana, tunajua kwamba pale ambapo mwanadamu alikuwa katika upande wa giza, alikuwa anaendeshwa na dhambi. Bwana Yesu asifiwe tena. Ina maana kama alikuwa anaendeshwa na dhambi, kuna matendo ambayo alikuwa anayafanya. Kuna uzinzi, kuna matukano, kuna wizi, kuna kusema uongo na dhambi nyingine. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo ni kitu gani ambacho Mwenyezi Mungu alikifanya ili kuweka huyu mwanadamu awe katika uhuru wa kuto kutetemeshwa na adui? Kitu cha kwanza ambacho alikifanya Mwenyezi Mungu, aliweka upendo ndani ya sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe tena. Mwenyezi Mungu aliweka upendo ndani yetu. Ina maana pale ambapo aliweka upendo ndani yetu, upendo ulitupa hofu ikaenda nje. Ina maana upendo ukatawala ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe tena. Tukisoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura 4 mstari wa 18, kinasema kwamba katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa na pendo. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo tunaangalia katika pendo kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu alikwisha kuviweka kwetu sisi wanadamu ili tusitikiswe, ambapo katika hayo mambo ni matunda ya Roho. Bwana Yesu asifiwe tena. Tukisoma katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22, kinasema kwamba lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Bwana Yesu asifiwe tena. Ina maana Mwenyezi Mungu kitu ambacho alijaza upendo. Ina maana vile vitu ambavyo vilitupwa nje ambavyo vilikuwa vinaleta hofu kwa mwanadamu, ndio hivyo vitu katika muunganiko wote ndio dhambi ambayo ilikuwa inampa shetani uhalali. Ina maana vitu vilivyotupwa nje ni uzinzi, matukano, masengenyo na dhambi zote, kusema uongo na dhambi nyingine. Hivyo Mwenyezi Mungu alifanya nini kwa mwanadamu?
tumekwisha kuangalia Mwenyezi Mungu alimpenda mwanadamu, na katika kumpenda mwanadamu, pale ambapo mwanadamu aliweka utii, kuna mambo ambayo aliendelea kuyafanya. Ni mambo gani ambayo aliyafanya? Tukisoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 24 kinasema kwamba tukisoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 27 kinasema kwamba lakini neno lile mara moja tena lazilisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. Bwana Yesu asifiwe. Tena ina maana Mwenyezi Mungu alipoingia ndani ya mwanadamu akaanza kunyofoa. Ina maana kitu ambacho alianza kunyofoa ni hofu. Katika hofu yeye akaweka ujasiri ambao ndo upendo. Katika huo upendo ukaanza kunyofoa vile vitu ambavyo vilikuwa vinampa mwanadamu hofu. Ina maana katika uzinzi akanyofoa ile roho ya uzinzi akaitoa, mwanadamu akabaki huru, sio mzinzi tena. Katika wizi akanyofoa, katika hasira akanyofoa, katika masengenyo akanyofoa. Ina maana neno linasema hivi, kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 27 kinasema lakini neno lile mara moja tena lazilisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. Ina maana hivi vitu vyote ambavyo vilikuwa vinampa mwanadamu hofu, Mwenyezi Mungu aliving'oa. Ina maana aling'oa uzinzi, roho za uzinzi, aling'oa roho za masengenyo, akang'oa roho za wizi, akang'oa takataka zote. Alafu pale ambapo amekwisha kung'oa hivyo vitu akaweka pendo. Ina maana katika pendo mwanadamu akawekewa matunda ya Roho, ambao katika matunda ya Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili na mambo mengine. Ina maana katika kuwekewa vitu hivi, ina maana mwanadamu akawa amevutwa katika kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo tumekwisha kuangalia hatuna hatia tena pale ambapo tunakuwa tupo ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu vitu vyote hivi ambavyo vilikuwa vinatuzonga ina maana Mwenyezi Mungu anavitoa. Ukiona kwamba kuna mtu ameokoka lakini bado ana zile elementi za dhambi, ina maana bado upendo wa Yesu Kristo haupo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo tukiwa tumejua hayo yote ambayo Mwenyezi Mungu amekwisha kutufanyia, Mwenyezi Mungu anasema nini? Mwenyezi Mungu anasema nini? Natakiwa tuishi vipi ndani ya pendo lake? Bwana Yesu asifiwe. Tena tukisoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 28 mpaka 29 kinasema kwamba basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao. Bwana Yesu asifiwe. Tena Mwenyezi Mungu anakwisha kusema kwa yote ambayo amekwisha kutufanyia, ina maana hofu yote ambayo tulikuwa tunamhofia adui, ina maana tumuhofu Mungu mwenyewe. Kwa sababu gani? Mungu wetu ni moto ulao. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo tukiwa ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hakuna chochote ambacho kitatutikisa. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu amekwisha kutushindia kupitia njia yake. Hivyo hofu hakuna, mashaka hakuna kututishia, hakuna wa kututisha wala hakuna wa kutuyumbisha. Kwa sababu gani? Tunao ujasiri ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo wewe ambaye bado una hofu, una mashaka, ina maana Mwenyezi Mungu anasema bado hujakamilishwa na pendo. Ina maana unatakiwa unyenyekee sana na ufuate amri za Mungu. Usiache hata kitu kimoja. Kwa sababu gani? Ndani ya matunda ya Roho ndipo Mungu umkamilisha mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tena baada ya kusema hayo, sina mengi zaidi ya kusema Mwenyezi Mungu awalinde wote.